Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona sura nzuri na mwanzo mzuri wa AFCON. Tumuombe Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo, sisi wana Morogoro, mkoa kwa ujumla, ukiangalia soka la hii nchi, atusemi kwa sababu navutia ngoma kwangu, soka la hii nchi sura ya kubwa iko mkoa wa Morogoro. Tuiombe, dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kubwa sana kwenye kuwekeza michezo. Viwanja vya michezo Morogoro sisi tia maji. Sasa Wizara ya Michezo, Mheshimiwa Rais ametuletea SGR. Kama kuna treni inalojaa nchini ni treni ya Dar Morogoro. Kama tunakwenda kwenye AFCON, lazima tuwe na parking ya michezo pale. Hata wachezaji wanaokuja mazoezi watacheza Morogoro mjini, mbugani watakwenda Mikumi. Najua hili swala ni dogo sana kwenu nyinyi wawili. Mheshimiwa Rais hajakosea kumweka mchungaji, kumweka na mwana hip hop. Ana maana yake. Maana hii sisi tunatakiwa twende tukajivunie kwenye hii sekta ya michezo na tukajivunie kwenye wenyeji wetu wa AFCON ya mwakani. Mimi niseme jambo dogo hapa. Kama tunatazama wachezaji waliocheza juzi pale Morocco, ni wachezaji wenye viwango vizuri, wachezaji wanacheza vizuri, lakini kama sisi hatujaangalia utaratibu ambao wanafanya wenzetu kuchukua wachezaji wa nje ambao wenye uraia wa Tanzania, nani atafanya? Naamini Mheshimiwa Makonda unaweza, naamini Mwana FA unaweza. Nendeni kamuombe Rais, mikono yake misafi, moyo wake mweupe kwenye michezo. Ndio mwana michezo namba 1 nchini, mwana michezo ambaye ameonesha sera yake ya kuinua michezo nchini. Leo hii tunakuja kwa wageni wenyeji wa AFCON. Sasa twende tukawachukua wale watoto wetu wengine ambao wako nchi za nje, ambao ruksa ya kisheria inawasumbua kurudi ndani. Naamini hilo linawezekana kwenu. Hakuna kitu kizuri kama kuchanganya, wanasema ujuzi. Mimi niseme kwenye hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunapata rais mwenye maono haya ya Mama Samia wa leo hii, huyu rais anazaliwa mara moja tu, anatoka mara moja tu. Kama tumempata huyu, tumtumie vizuri. Michezo ni ajira, michezo ni pesa, michezo ni utajiri, na yeye ameweka mguu kati kwenye michezo. Tukitoka kwenye michezo, tunajua Mheshimiwa Rais ameleta pesa kwa ajili ya mfuko wa sanaa na unafanya vizuri. Utaratibu wa mfuko wa sanaa umekwenda kisheria sana. Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya sanaa, nenda kamsaidie Rais kwenye hili. Wasanii wanategemea kupata pesa hapa. Nendeni, kama kuna utaratibu wa kusheria, sisi ndio watunga sheria. Mimi kama daktari Tare na kushauri Mheshimiwa Waziri, leteni sheria hapa ya sisi tuwasaidie wana michezo, tuwasaidie wasanii. Kama kuna utaratibu wa kukopeshwa hizi pesa ambazo Mheshimiwa Rais amezileta, wapewe. Na kama utaratibu huu ni mgumu tunauona ambao mmeujengea, mimi eti nataka kukopa pesa ambayo ameileta Rais kwa furaha yangu, nataka niweke nyumba. Si kila msanii ana nyumba. Hili neno nilisema huko nyuma, na Mheshimiwa Rais juzi ametilia msumari kwenye hotuba yake. Amesema anataka wasanii vijana wawe na furaha. Furaha sio kukosa kile alichokileta. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha mwisho ambacho ningependa kukisema na kupenda kukisifia kwa Mheshimiwa Rais wetu, mimi Hamisi Shabani Tale kwenye jimbo la Morogoro Kusini Mashariki ametuletea mradi wa Molonganya wa zaidi ya bilioni 23. Ule mradi unalisha vijiji zaidi ya 19 maji. Kwenye kata yetu ya Tomondo naizungumzia leo hii, tulikuwa tunakunywa maji ya Nzasa. Leo hii tunakunywa maji baridi. Nani kama Samia? Alafu leo hii atoke mtu amseme Samia, mimi nakunywa maji baridi kutoka vijijini. Leo hii ameleta mradi wa bilioni 4 kwenye kata yetu ya Mkambarani. Lakini vile vile sisi tumekuwa hifadhi ya kupeleka maji mjini kutoka kwenye bwawa la Kidunda. Leo hii
tuna uhakika Watanzania wanaoishi Dar es Salaam wanakwenda kupata maji kutokea sisi wana Morogoro vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuyasema haya machache, narudia tena, Samia si mnyonge na wala hatumnyongi, tunampa haki yake. Naunga mkono hoja, naunga mkono hoja. Asante. Asante sana Mheshimiwa Hamis Taletale. Atafuata Mheshimiwa Engineer Johnston Johannes Mutasingwa na Mheshimiwa Jamila Mohamed Juma ajiandae. Tutamalizia na Mheshimiwa Ado Shaibu Ado. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.